Bana hii ndo 15. Wanita Kiss Gunesi. Episode ya 15 kutoka Full Respect Family na DJ Mafi mitamboni kama kawaida. Tuende sambamba zaidi. Zorum kolay mı benim derdim? Dünyaya derin mi sonum? Bilinmez hikaye bilse benim ne... Okay, sasa ilikuwa ni maongezi ya kikazi. Yamejaa ubize. Anapata simu. Tatizo nyumbani limetokea, mama amezimia tu ghafla. Mama amezimia tu ghafla. Basi ikabidi binti aache kila kitu. Jamani, mama yangu kapata shida. Ngoja niende mara moja na upesi. Chap. Lakini huyu jamaa artist akampenda, unajua? Binadamu wana tabia tabia fulani ambazo zinaendana. Zikikutana zile tabia, basi wale watu wanaweza wakawa pamoja. Alimpenda ati uchoraji wake, lakini pia alimpenda jinsi alivyo. Yaani ana wenge kama wengine. Wala hata hakuwa anamuona yeye ni wa big girl sana. Iko kawaida. Ana jamani. Mamangu jamani. Mamangu anakufa. Nini anasema? Goja. Basi binti akachomoka haraka haraka huyo huyo akaelekea nyumbani. Siku hiyo sasa babako anataka afanye zile surprise. Akaandaa keki moja makini sana. Olur. Akaomba andikiwe jina. Basi kuna kasivu kwenye simu, kasivu nobody. Sasa nobody akapiga simu. Sasa yeye ajui chochote. Kaandaa zawadi zake vizuri, anataka akamfanyie bi surprise. Bila kujua binti sasa kashapata matatizo mengine. Hadi snobio. Oi. No. Anapigiwa simu na mdogo wake. Comes. Tamam, geliyorum. Arakaito huku. Aya. Baba Othani naye huyo na ndinga lake. Muza samaki maarufu. Basi huyu alipoona vipi vipi, kabidi aingie kwenye ofisi sasa ya ya Nissan. Kagua kagua vizuri. Hii ndio ofisi yake na sana fanya mambo yake hapa. Picha. Jinsi zilivyokaa. Kuna picha moja alikuwa anachora hajaimalizia. Idea zinaendana. Jamaa kaicheki. Binti alikuwa anachora afu akaishia nusu. Jamaa idea yake na bibie ni idea pacha. Akajikuta tu anasikia kumalizia, ni kama vile alijua binti atafikia wapi. Abalababa anakuja, hajajua binti wakati ule hayupo. Anakuta mwanaume mwingine kwenye ofisi ya Nissan, akamwambia hai. Na alivovaa kama muuza samaki kweli. Akamuuliza nani, akamwambia una mzigo huu bibie? Huyo binti hayupo, mwenye ofisi hayupo. Kendisi dışarı çıkmış. Unaweza kuweka tu pale kuondoka zako. Peki sen neden onun masasında oturuyorsun? Na unawezaje kaa kwenye meza yake? Şefi. Akosa mimi ni bosi wake. Olmadı canım. Bosi wake nani? İnsanın. Mimi bosi wake na Nissan partner wa kampuni. Ayrıca bir şef. Yeye ni bosi mwenyewe, hana bosi mwingine. Sasa kwa nini kwa hapo kwani ukisema bosi? Mbona una maswali mengi mdogo? Weka mzigo wako unaenda bwana. Ben de saçma. Goja. Abi. Hey brother. Bana telefonla. Nissan'a. Nisani kapata shida, mamaki kazimia ghafla, ndo ameenda nyumbani. Akaacha ule mzigo pale mbio. Basi binti kabidi uchukue uweke ofisini kwa sababu ni mali ya bosi, bosi wake. Ataingia na muogopa kaka. Kaka ana maneno huyo. Yaani bora ni mtu mwenye kashfa afu. Ni
mwana mitindo mkubwa tu. Jamaa inabidi awahi kuwa na kujua nini kimemsibu binti. Ah, mama analia anasema tu amezinduka sasa anasema kwa nini mimi naachwa peke yangu? Ah mama. Mimi niko peke yangu ni kama vile sina mtu aka mama. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Fikiria pia na mimi nipo. Please. Mwenye nakupenda natamani uwe karibu yangu wakati wote. Ukisema uko peke yako mimi najisikia vibaya. Baba yako atarudi siku moja kweli? Amemisi, anasema nimesha misi jamani. Kamisi marehemu. Marehemu sijui yupo hai. Okay basi. Kapewa sindano. Atulie sasa asiye na mawazo mengi. Nisani kwapi? Amepata emergency. Emergency. Kaona, sweetheart, I love you so much. Ujumbe huu. Kwa ajili ya mpenzi. Sweetheart, I love you so much. Mwanne romantic. Au romantic hili. Eh? Tunapendana tu. Unaona hivi watu wakipendana wewe? Wewe mchawi. Sawa. Asante, karibu sana. Aya, kwaheri kwaheri. Efe? Efe? Vipi hali yako? Vipi hali ya mama? Nasema mama... Doktor... Doktor ameshampa huduma. 24 saat kwa... Atakuwa anapumzika kwa masaa 24. Mwiki gino masu. Labda kesho. Ipa. Mi sijui nitaendelea kwa hivi mpaka lini, yani... Sadece biraz unutmak istiyorum. Gel beraber unutalım. Tukutani basi. Nataka tuende mahali tukapige story. Okay, huyu sasa ndo mtu wa pekee ambaye anaweza kumfariji kwa sasa hivi. Siku ile Silik akamkumbuka mzee baba. Mete akamfuata kaburini kwake. Angeadam sevgili. Anasema mpenzi wangu. Sana çiçek getirdim. Nimekuletea maua. Zamanlar. Yale ambao mara zote ulikuwa unapenda kuniletea. Kötü. Nadhani. Dediğini düşündüm. Beni bıraktığını düşündüm. Nilikuwa najua siku zote umenisaliti, umenitenga. Shimse. Wananichukia kumbe haikuwa hivyo, kumbe mwenzangu haupo duniani. Naomba nisamehe kwa kukuhisi vibaya mpenzi wangu. Bete. Lakini Shimse öyle mi acaba? Inaniuma sana jamani. Maumivu nayosikia ni makali mno. Nachukia. Nasikia kuumia siku baada ya siku. Ama babo, si unutmayacağım. Sijui kama nitatoka katika maumivu haya. Sijui kama nitavuka hapa. Rest in peace my love. Pumzika kwa amani mpenzi. Na kamwe sitawasamehe wale kutendea haya. Sitaweza kuwasamehe. Nakupa neno langu hili. Nakupenda sana. Sasa. Siku jamaa kamtoa binti out. Yani ishamu. Unileta huku, mi sina njaa bana. Daha eve gideceğim. Evet. Nahitaji kwenda nyumbani. Mama anaumwa, yuko vizuri, nahitaji kuwa naye karibu. Akamba sikiliza. Tuko sawa. Haklısın ama hayat devam ediyor. Doğru sus. Ni sawa kuwa hivyo ndio, lakini ndo maana sisi tupo. Sen benim bugüne kadar. Ili kuzuia hiyo sehemu. Najua wewe ni mwanamke mwenye. Strong woman. Yoruldum. Nimechoka eti. Naona kama maisha ni magumu. Akaambia usiaone maisha ni magumu. Yersen daha da güçlenirsin.
Pişler mi şimdi bunlar? Tam kıvamında. Eminim böylesini daha önce hiç yemedim. Getiriyorum. Böyle ne konuşuyor ki? Var. Ebu. Kuna iz yap. Böyle ne kulite. Kumbe jamaa li surprise lake pale bwana. Akamletea kijinyumba fulani cha buibui. Cha konokono kusunjua kubarini. Ebu fungua yuone. Bibi anafungua na nakuta pete. Pete ya silver. I see, alishanga. Efe? Efe amemaanisha. Ameamua kuchonga mzinga mazima aondoke na asali yote. Bam bam babu kubwa zaidi. Eh? Najua siwezi kukufanya usawa yaliyopita. Lakini angalau naweza nikafanya siku za baadaye zikawa bora kwako. Maana ndo kitu cha pekee ambacho naweza kufanya kwa ajili yako. Sizin kesenin yemeklerini hazırlayacağız. Nataka nikufanye ujisikie vema, vizuri, tabasamu, furaha siku zote. Wewe ni chizi kweli na mbaya mna kidogo. Nataka future yetu iwe njema. Najua siwezi kutengeneza ya nyuma. Yale yaliyopita siwezi kuyarekebisha, lakini yanayokuja nina uwezo. Please, will you marry me? Ah, bibi akusema au baadaye. Alikuwa anasubiria kwa hamu kweli kweli. Alikuwa anasubiria kwa hamu lini ataambiwa neno kama hili. Jamaa anasema nataka mchote kabisa, amweke pale ndani nini. Evet. Mambo yaendelee. Asante sana. Akuamini. Ilikuwa ni siku uzuni kwake, lakini ikawa furaha kubwa. Babu kubwa, baba akamvisha hiyo pete. Akamchumbia. Ben hepsini sevdim. Çocukluğumda da, büyüklüğümde de seni hatırladım, hatırlamadım her anında. Sadece seni sevdim. Nakupenda sana. Alifurahi. Siku ilikuwa siku ya furaha kubwa kwake. Bonge ya furaha. Basi binti akarejea nyumbani na furaha tele tele. Tele. Geto kwake hapa. Unajua mama anaishi kivyake na anaishi kivyake. Nisa. Lakini anasikia sauti ya baba yake mzazi. Nisan. Mr. Jacob. Kumbe ya kufa. Anatokea nyuma hapo. Mzee amepigika kinoma, ngeu kila mahali. Alisalimika katika msiba ule. Kile kufa ni mazahari tu peke yake. Huyu jamaa kuonekana mwili. Sasa kumbe hakufa, ni mzima. Hello, binti ana surprise. Baba hayafa. Bado tunasonga mbele zaidi hiyo hapo episode ya 115. Tunakwenda katika 116 zaidi hapa for respective family.